watafute mapenzi. Mapenzi ni matamu kulikoni ngono. Kwa sababu sisi hatuyajui mapenzi, tunaona ngono ni tamu kulikoni. Wengine wanapenda wakiiba, wakinani. Kama ngono ni tamu, hivyo wanaposema, oh, kukata viuno na makungwi. Kuna wakata viuno umu duniani. Akikikata, utashangaa hata kama anamfupa. Lakini ndoa hana. Au ndoa imeshindikana, yuko ndoa ya tano, au ndoa ya sita, au mwanaume wa 40, au mwanamke wa 80. Wamekata viuno. Viuno sio vinavyofanya ndoa ikae sawa. Au mapenzi ya noge. Penzi ndio linaofanya mapenzi ya wepo ya noge. Intimacy.